wana mchezo. Ah, alright. Asante sana. Na ikiwa hapa bishi mtazamaji ni John Widena. Ala, Lorenzo Lamas. Die jamana die star ni kwenye horror cinema wakiwa na watu kama Breaking na James Rio. Bila kusahau na Mako. Oh Mako Mako ma. Ah Mako asante sana. Midnight Mana ama ukipenda Blood for Blood. Eric pia pointa. Vile vile basi wakaweza kuhusika kwenye horror cinema ikiwa na manabishi mtazamaji ni kwenye ruti za maantara ayaha introduction ya cinema chacha. Kwenye horror cinema utakuja kupata watu kama vile kina Steven Vincent Ree. Steven Vincent Ree utakuja kumpata hapa barishika basi kwenye horror cinema. Steven Vincent Ree utakuja vile vile basi kuweza kumpata kwenye horror cinema kina Brooks Gardner, Jury Donald, kina Sigal Diamant na Tom Broma. Wakaweza kuhusika rutikando James Shigeta vile vile kina Karahani wakaweza pia kuweza kuhusika kwenye horror cinema. Na mtazamaji nimekufahamisha kwenye horror cinema anayewakilisha wana Stigmen Association. Lele yayi jitu kwa jina la Pande White. Pande White anawakilisha hapa barishika basi Stigmen Association Kenya. Abana machi, abana machizo. Ina maana bishini kwenye ruti za introduction ma introduction. John Widener akawa director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa ma introduction. Na hukubishi mtazamaji tukimaliza na ma introduction na story kama hiyo, moja kwa moja tunakuingilia hapa barishika basi hadi kwa upande wa magharibi mwa Los Angeles. Endapo kuna mataraka biri mtazamaji namba za basi zinakuingilia story kama hiyo, mataraka namba za basi nami nikazo zimekubebea mafuta petroli. Ala, truck namba za zinaaminika basi zimeweza kukubebea hapa barishika basi mafuta petroli. Wa shalala. Wala la ya ya. Wa na kwanza leo hii kadere. Wala la ya. Kuba sa yani kuba mtazamaji Rufus wa Uber aliwachana hapa barishika basi kubebaga kwa Uber akaamua hapa bishi kuja kufanya nini? Kuja kuendesha maroli za mafuta. Wala la ya. Dia huyu wakiwa hapa bishi na rafiki yake. Wakiwa na moya oi. Sasa wanaenda wakipigaga story. Ah eh vafara hii. Eh hii story unaona namna gani? Eh hii Stigmen Association unaona namna gani? Lakini mtazamaji ruti area zenyewe hizi hapa barishika basi kuna mdhaifu fulani basi kwa jina Mau Mark. Mau Mark. Mau Mark. Na akapiga simu kudai kwa maana kweti wamefika. La, Mau Mark. Ako area zenyewe hizo basi na kijana wake. Mtazamaji utaona hapa barishika basi kuna diversion. Unaona? Area zenyewe hizi basi kuna diversion na detour. Ina maana basi kuweza kudivata. Haya wakadivata. Na mtazamaji unasikia huyu sasa Rufus Kadere. Yeye mwenyewe ni member wa Stigmen Association. Wala la yeye. Ni member hapa barishika basi wa wale wanaume na ambao hawatoagi kakitu, especially hawapeagi mademu wao chochote. Lakini punde sipunde upande wa bere wakapata hapa barishika basi kumewekwa roadblock. Ala! Haha, kuna kikosi mtazamaji na ambacho kimekuwekea roadblock areas nyo hizi. Kikosi chake Mau Mark. Mau Mark. Hichi ni kikosi chake Mau Mark. Kimevalia sare za wanapolisi. Cheki. Ala, hichi ni kikosi cha kimagaidi mtazamaji na ambacho basi kinaongozwa na yule mmoja kwa jina Mau Mark na kimevalia sare ya polisi. Wewe. Nataka basi muweze kunipatia registration na muweze kutoa driving license. Ah, Rufus Kadere akasema, "Kwani iko nini?" Mimi nimeshazoea kuogeaga na hawa polisi. Eh? Kwani namna gani wewe? Mimi nimeshazoea kuogeaga na hawa polisi. Jamaa kube hana driving license. Oh man, what is... hapa kuna pesa jo zimetoka wapi? We, afandi, hizi pesa hatujui ni za nani. Na kama hatujui ni za nani, zinafaa kupatiwa serikali. Hii ni mali ya serikali. Ina maana akamhonga hapa British kwa yule mwana polisi kijaro njaro. Kisha kadai namna gani ati in America unaweza nunua mtu yote. Lakini Steven Vincent 3 sio mwana polisi mtazamaji, huyu ni gaidi. Kama piga marisasi. Mwanzo ukweli wa maneno ni kwamba na kueti hata sio mafuta petroli ilikuwa ga inasafirishwa. Ana ukweli wa maneno ni kwamba na kueti hapa bila shaka basi sio mafuta petroli namba basi ilikuwa ga inasafirishwa. Na mtazamaji utaona hapa bila shaka basi hawa akina Rufasa walikuwa ga basi wamewekewa ulinzi na marashansa. Walikuwa wamewekewa ulinzi na marashansa. Wala la yaye wakapigwa marisasi na kisha timebasi wakatambalizwa. Mau Mark
Maumaka korutikando basi akiwa na kijana yake. Utaona wale Marashians, wale Marashians, Marashians waliweza hapa bila basi kuona wakando tazama. Waliweza kutamalizo stara kama hiyo hapa bila basi akina Rufus, Rufus Kadere. Oi Rufus Kadere. Ah wakafanyiwa majambuza. Lakini Kiogothe, Kiogothe, Kiogothe aliamua kuchukua hapa bila basi moja kati ya zile traka. Na akaamua kupita na kina Steven Vincent Tarishisha. Wa! Ala! Kiogothe! Kiogothe! Wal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 a! Ikasemekana afuatwe. Ikasemekana hapa bila shaka basi bio bio basi aweze kufuatwa yule gaidi kwa jina Kiogothe. Kiogothe! Kiogothe! Na yeye! Wa! La! La! Yeye! Aisha! Wa! Vira vira Kiogothe kuisha manino. This was ours. They had it coming. We had to act swiftly to make a point. You think so? Absolutely. Show no mercy, otherwise they walk all over us. Na mtazamaji utasikia hapa bridge kabisa kina Mao Maka walikuwa gawana yani sababu kubwa basi ya kuweza kuvamia kile kikosi ni kuweza kumeka point kwa maana kwetu wao ndio kusema hapo upande wa Los Angeles. Kumbe Marashians wamekuwa kitaka hapa bridge kabisa kuweza kuingilia biashara ya kimagaidi hapo upande wa Los Angeles, na kuna sasa wale magaidi na ambao ni kusema watu kama vile kina Mao Maka na ndio kisa na maana wakaweza kuvamia wale Marashians. Hebu sasa mtazamaji tutumoke hapa bridge kabisa upande wa magaidi tukuje kumpata jamaa Alia Star ni kamera kwenye horror cinema. Jitu kwa jina lake kamera basi ni Lorenzo Lamaza. Lorenzo Ramaza. Asante sana. No, Lorenzo Ramaza mwenyewe ndio huyu. Na Lorenzo Ramaza yeye mwenyewe ni mwana polisi. Unaona? Na bali nakuwa ni mwana polisi bado ni binadamu. Kwa hivyo ako na mke na mtoto. Unaona? Bali nakuwa ni polisi yeye bado ni binadamu. Leo watu wengi wanasemaga hii sijui polisi huyu ikaenda ikawa. Hapana, hawa watu bado wanakuwa binadamu. Na kwa hivyo basi jamaa Lorenzo Ramaz kama yule binadamu mwingine especially kama mwanaume hapa bishi yako na familia. Na kuna kana kanini? Daddy nikichokoza na huko nje niambie mtu nini? Niambie mimi ni mbaya sana nitakuja kumtadika. Na kisha katoi kanacheza cheza hapa bridge basi na baji ya babake. Okay. Mtu yote mkora akijaribu kuniguza atashikwa na baba yangu alafu atadushi miau. Baba yangu atakaa kimchezo. Asante sana. Katoa hii hapa bishi kanamtambua sana babake. Unaona? Kanatambua sana hapa bishi basi yule babake. Yaani jamaa wetu Lorenzo Lamaza. Ala. Na leo mtazamaji kutabuliwa na mtoto wako haikuwa ni piece of cake especially kwa wale watu walevi. Unasikiaga mtoto anasema, mimi mami siwezi nikataka baba yangu akuje shirani juu sasa kila wakati anakuaga mlevi. Alafu sasa kuna ile kitu yenye anajifanyiaga akilewa. Naona ni gumu sana kutabuliwa na mtoto especially kama wewe ni mlevi. Lakini wakati namba pa basi wewe unafanya mambo straight hapa bishi hata watoto wako watakutambua. Hey, how you doing? Not too bad. All right. Listen, I got some serious stuff going down tonight. You want to get on the action? Forget about it. I love you guys. See you tonight. Bye, guys. See you later, guys. Whoa, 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 wait, wait, wait. What do you mean forget about it? I haven't even told you what it is yet. Ala, hebu tukuje kumpata sasa mtazamaji basi partner yake jamaa wetu Lorenzo Ramaza. Olele yaye. Elewa ni mwana polisi na kwa hivyo ukiwa mwana polisi ina maana bishi uko na partner mwanzo. Hauwezi ukafanya wewe ukiwa peke yako. Hauwezi ukafanya kazi ukiwa peke yako. Na mtazamaji utakuja kustaajabu ya Musa kisa na maana hapa bila shaka basi jamaa wetu Lorenzo Ramaza. So, bali nakuwa ni mwana polisi huaga ana train mavijana. Sikiza, huaga ana train mavijana hapa bishi uraku. Unaona? Waga na train mavijana hapa bishu kipenda zaidi Urako Youth Center RAPD. Ala. Vile vile ana train wana polisi basi a technique tofauti tofauti basi za kuweza kupigana. Wae, tazama. Wewe Joroge, wacha kukaa kama unataka kukunia. Unajishikilia vizuri, unakaa steady by kibisha. Ukiamua kugonga, unagonga mtu anasikia amegongwa. Lakini punde si punde kulichomoka sasa hapa barishika basi huyu jambazi Mjoro. Unajua wewe ni wa kikosi yetu ya Kamagira. Na sasa kama wewe ni wa kikosi ya Kamagira, lazima tuende kwa Kamagira. Wewe. Sisi ni wana Kamagira. Akaabua nitakugonga, wacha venye unaitwa Kamagira. Miss. Haya. Yaani unikuta kwangu alafu sasa unataka kunipigia kwangu nani? Mimi ni mwana Kamagira. Kamagira kitu gani? Nyinyi Kamagira mnasubuaga watu na ambao hawana uwezo wa mama wazee. Lakini mkifika kupigana na wanaume bure kabisa. Ona. Inda. Kai wao uko mpaka na Wesheri. Akawaambia mnaona? Hawa wana Kamagira huaga wanapigana na wanawake wazee. Akamgonga jamaa wetu. Oh makusha. Okagoda. Nauliza. Unanigonga. Oka.
Yani mimi ndiye nafunzana vita. Alafu kuja hapa Bresh Kabazi. Kuja alipaka kunigonga. Jamaa akakamatwa akanyongwa. Hey wewe, waacha kuua mtoto ya wenyewe. Ai, mtoto ya nani huyu? Mtu anasubua watu wazee. Ati Kamagira. Kijaribu kuniletea ukamagira wako hapa nitakufanyia maneno. Kijaribu kuleta ukamagira wako hapa nitakuhagira mimi ya bana machizo. Kai, enyewe hii dunia kuna watu wabaya. Yule jamaa wa Kamagira alionyeshwa maneno basi na jamaa wetu Lorenzo Ramaza. Na mtazamaji utakuja kuona hapa baada ya kama ripoti ziliweza kufikia wanapolisi kwamba na kweli kuna Russians namba basi waliweza kuuawa wakiweza kupeleka ama wakisafirisha hapa baada ya kama mafuta na bidhaa zingine, na mwenye kaweza kuangamiza hajulikani ni nani. Lakini baada ya wanapolisi kufanya uchunguzi wameweza kudhihirisha kwamba na kweli hawa walioweza kuuawa ni magaidi na ambao wanataka kuingilia yani kuleta biashara yao hapa upande wa Ras Angels, na huenda wenye waliweza kuangamiza ni magaidi wa hapa Ras Angels. Mwanzo hawataki competitioner. Nuna? Hey. Majangiri wa hapa Bresh Kabazi hawataki competitioner. Friend of yours, but I don't want you to tell him. I don't want you to tell anybody. We got a guy in the inside. Sasa naye padi. Understand, sir. Padi alebua. Ukae bampa tu bampa basi na jamaa wetu Lorenzo Ramaza. Ai, naka we, umeambiwa nini? No. Nimeambiwa nikae bampa tu bampa. Juu wewe unajulikana unapenda sana kutandika watu. Sure. All right, gentlemen, I just wanted to bring us all up to speed. We're beginning a very sensitive surveillance operation today. You are advised to exercise extreme caution and maintain proper protocol at all times. Now, due to circumstances beyond our control. Sasa kuna kikosi mtazamaji na ambacho wanapolisi wana dhania ndicho na ambacho basi kiliweza kuangamiza wale marashians. Na kwa hivyo wameweza kutuma hapa Bresh Kabazi undercover police. Sikiza. Wameweza kutuma jamaa namba basi ni undercover. Aweza kuingia kwa territory za magaidi na kisha aweze kusikiza plani zote za wale majangili zaidi magaidi namba basi wanaongozwa na ile jitu kwa jina Mako Maka. Yaani Mao Maka. Mao Maka. Kwa hivyo hichi kikosi sasa mtazamaji kazi yake ni kuweza kusikiza plani za kina Mao Maka. Unaona? Mwanzo Mao Maka wanajulikana vizuri sana tena zaidi kwamba na kwetu wao ni majambazi. Chenye na ambacho huaga kinakosa ni evidence ya kuwaweka ndani. Asante sana. Ni evidence ya kuwaweka ndani. Ala. Wakati huo huo jamaa mmoja akauliza kama wako na court order ya kufanya ile operation. Kabu mavara yuko na kamasi wewe. Nikuuliza tu nilikuwa nauliza kama tuko na court order. Ala la yai. Hebu imagine mtazamaji kuuliza polisi kama ati yako na court order ya kufuatilia magaidi. Hiyo ni kuonyeshana basi kuna uhusiano mbaya makucha. Ala. Dismissed. All right. Tazamaji sikiza, wanaenda hapa Bresh Kabazi on a civilian. I can't. We will cop away. I don't know. Guess we'll find out later on. Mission. Nuna, wanaenda kusikiza chenye na ambacho magaidi wanapanga. Wanaenda kusikiza chenye na ambacho majangiri wanapanga. Na mtazamaji nimekufahamisha, already tayari kumeweza kutumwa undercover police. So, wameweza hapa Bresh Kabazi kutuma mwana undercover police. Ebu tukuingilia sasa kwa territory zake Mao Maka. Tukuingilia sasa mtazamaji kwa territory zake Mao Maka. Mao Maka ni gaidi moja na mbabasi anaogopewa tena zaidi. Gaidi na ambaye ni hatari. Rio hatari kubwa tena zaidi. Haya. Sasa wanasikiza na jamaa wetu Lorenzo Ramaz anafanya kazi ya kutafsiri chenye ambacho anasema. Ala, anafanya kazi basi ya kuweza kutafsiri chenye ambacho anasema. Sasa kama jeshi na ambaye iko pamoja na jamaa wetu, kazi yao tu ni kucheka wanacheka. Ni mtazamaji unaona kuna kamera, kisa na maana kuna undercover police na mbabasi yako hapa Bresh Kabazi miongoni mwa hawa magaidi. Akwaidi zinyoize majifanya hapa Bresh Kabazi kwamba na kweti yeye ni jangri, lakini ukweli wa maneno ni kwamba na kweti yeye mwenyewe ni undercover police. Ala, yeye mwenyewe ni undercover police. Walala ya ya. Ala, asante sana. Why share profits with swine? Hawa nao tu ni kucheka wanacheka. Fine. Mwanzo, jamaa wetu basi anatafsiri kila kitu na ambacho basi kinasemekana kuru upande wa ndani. Kupa mtazamaji Steven Vincent Ree na ambaye basi ni masenera wake Mao Maka ameshafanya uchunguzi na akajua hapa kuna undercover police, na undercover police mwenyewe ndiye huyo. Unaona? Ndiye huyo. Undercover police. Kwa hivyo Steven Vincent Ree akaanza kupatiana, for example, akadai kwamba na kweti kuna kuwaga na panya na ambao wanakuwaga na tabia baya sana. Eh? Panya na ambao kazi yao ni kunusanusa pahali na ambapo hawaja alikuwa. Na hawa panya sana sana wanahitaji basi kuweza kutiliwa sumu. Automatically jamaa wetu Lorenzo Ramaz akajua mwenye na babasi anaongeleshwa na Steven Vincent Ree
ni mwana polisi. Na ndio kisa na maana unasikia Steven Vincent Ria kidai kwamba anakwetea ati kuna panya na ambao wananusanusaga bahari na ambapo hawajalikwa. Kwa hivyo automatically jamaa tu Lorenzo Ramos akajua Steven Vincent Ria ameshajua huyu jamaa ni mwana polisi. Na mtazamaji unasikia kibarua chao hapa barasha kabisa kilikuwa ni kuja tu kusikiza chenye na ambacho kina Steven yani Steven Vincent Ria wanapanga. Lakini sasa jua majua kwamba na kwetea mwana polisi mwanzo ameweza kujulikana kwamba na kwetea ni undercover, ikabidi sasa wa kuingoria shasha Lorenzo Ramos na kikosi chake. Lorenzo Ramos na kikosi chake. Cheki manino. Aha. Cheki magaidi. Magaidi wamekula gedhugu. Lakini jamaa wetu already tayari basi wamesha kuingilia kisha. Right on time. Aisha. Wanakuja na fujo tazama. Wanakuja na fujo venye na ambavyo hujawahi ona. Hebu tazama basi dogo brother mpenzi mtazamaji, maana kesa sasa this time around na areas zenyewe hizi kulikuja kuanguka kitanzi. Ala. Areas zenyewe hizi kulikuja kuanguka kitanzi. Wei wei. Lorenzo Ramos na kikosi chake na ambacho hapa bado shikabasi ni kikosi maalum cha kuweza kukabiliana basi na magaidi wa aina hii. We mtu anaoboka, mtu anaoboka, na wakati na ambapo anaoboka bado anapiga watu marisasi, maana he's oboking when killing people. Abao na machizo, he's oboking when holding a domari dada. He's oboking when holding a domari dada. Akina jamaa wetu Lorenzo Ramos wameshakuingilia hapa bresha basi muri upande wa ndani. Cheki. Ana wameshakuingilia kuru upande wa ndani. Tazama maneno dugu brother mpenzi mtazamaji. Lorenzo Ramos kidogo hivi alipatana na muuaji. Ana alikuja kupatana hapa bresha basi na moja kati ya wauaji eja zenyewe hizi. Lakini sasa Lorenzo Ramos ikifika upande wa mkono anakuaga umeme. Lorenzo Ramos ikifika upande wa mkono anakuaga umeme. Tazama. Upande wa nje nako. Yet. Ewe. Lorenzo Ramos. Ai, wewe unanipiga migi. Si hata wewe unipige migi kwani umekatazwa na nani? Avaya. Chunga sana kulipuliwa. Asante sana. Wana polisi wanahakikisha kwamba na kwetu basi wameweza kufagilia. Wanahakikisha kwamba na kwetu basi wameweza kufagilia. Tazama. Walala yaye. Aisha. Toka. Ewe. Lorenzo Ramos. Lorenzo Ramos. Jamaa ameshajulikana kwamba anakwacha hapa bado shikabasi yeye mwenyewe ni undercover police. Unaona? Amejulikana ati yeye ni undercover police. Kwa hivyo sasa magaidi wametoka na wazimu. Lakini kikosi chake jamaa wetu Lorenzo Ramos kilichomoka na kikaweza kuamulisha hapa bado shikabasi wale magaidi kuweka nini? Kuweka mabuduki zao chini. Lakini sasa makosa ni kuwa kuna mwana polisi na ambaye amekamatwa kama human shield. Wanamtumia kama human shield wale magaidi shisha. Kwa hivyo magaidi wakawafahamisha ni either muweke mabuduki zenu chini ama tutaua mwenzenu. Na automatically mtazamaji wana polisi hawawezi wakakubali mwenzao aweze kuuawa. Kwa hivyo wakawaacha magaidi wachomoke. Lakini kuchomoka Steven Wilson Tommy. Akampiga hapa bado shika basi yule mwana undercover polisi risasi. Na Steven Vincent Ree wakiwa hapa bado shika basi na mao maka. Wakata amburuka au makusha. Ndio huyo mao maka. Mao maka mdozi wa majanga rishisha akiwa na nephew wake. Ana akiwa na nephew wake pabishi akiwa amewekewa ulinzi hapa bado shika basi na yule Steven Vincent Ree. Lorenzo Ramos. Kuna kitu moja na ambacho hapa barishika basi Lorenzo Ramos amejua. Magaidi wake Mau Mark ndio na ambao waliweza kuangamiza wale Martians kwenye mwanzo wa sinema. Mwanzo mtazamaji utakuja kustaajabu ya Musa kisa na maana hapa barishika basi Mau Mark si ati ndiye mdozi kamili wa magaidi. Hapana. Anamfanyia Warlord Frani kazi. Warlord na babasi na kuweka upande wa Bangkok ama ukipenda zaidi upande wa Cambodia. Ana wakati jamaa wetu aliweza kudoza akaanza kukumbuka hapa bado shikabasi venye namba vya kulikuaga. Ana anakumbuka venye namba vya mambo ilikuaga hapa bado shikabasi na hata venye namba vya yule mwana polisi aliweza kupigwa risasi. Kitu namba cha basi kinaonekana kumsubua sana jamaa wetu Lorenzo Ramos.
Ebu sasa mtazamaji tukuingiria hapa barashika basi upande wa Cambodia. Pahali na ambapo sasa tunakuja kumpata mdozi kamili wa majango rishicha. Mika Mothe. Lakini nakuambia mtazamaji hawa ni wale watu na ambao unasikiaga wanakuaga untouchable. Hawa ni wale watu na ambao unasikiaga wanakuaga untouchable. Kwa nini? Mwanzo haka Kamothe ni Kaworld. Muna, huyu ni mtu na ambaye anaweza akasema hapa barashika basi leo kutakuwa na vita na ianze. Na ako na muwaji masena le moja na ambaba shusani hatara kubwa tena zaidi. Present. Jitu kwa jina la James Liu. Ripoti zikafika ati kwamba na kwa eti kikosi chake na ambacho kiko upande wa Los Angeles kilivamiwa na wanaparisi. Kwa hivyo unit na mbabasi liweza kuvamia kina Mao Maka. Picha zao zikatafutwa na zikapatiwa James Ryu. Kisha James Ryu akafahamishwa skiza. Skiza James Ryu anafahamishwa sasa. Hao watu nataka uwaue moja baada ya mwingine. Unaona? Hao watu nataka uangamize moja baada ya mwingine ili wajue kwamba na kwati mimi sio mtu wa kuchezwa na yeye. I am a warlord. Mimi ni warlord na hakuna mtu na babasi anafaa kuleta gedhrani. Na wakati yote mtazamaji nafanyika jamaa wetu hapa barishika basi Lorenzo Ramos anapatwa na doto. We, ni nini unapiga duru? Ai we. Simso. Ah, ie. Elewa hakuna mwanaume mtazamaji na ambaye huaga anakubali ati huaga anapiga duru usiku. Unaona? Hakuna mwanaume na ambaye huaga anakubali ati huaga anapiga duru. Ah, sio duru, ni venye tu. Kabua relax. Los Angeles, California. Amesha kuingoria James Rio. Oh makusha. Amekuingiria sasa mtazamaji ukipenda zaidi hapa barashika basi yule James Rio. Hapa upande wa Los Angeles zaidi California. James Rio. Wesh. Los Angeles, mita za California. Washalada. Ni kama venye unasikiaga Nairobi Kibera. Nairobi Githurai. Sasa hapa ni upande wa Los Angeles. Hey, mita za California. And up. Yule muwaji na mbabasi mtazamaji na kuambia ni hatara kubwa tena zaidi. Muwaji na mbabasi ni tisho tena zaidi. Yakuza hatara kubwa tena zaidi basi kwa jina la James Ryu. Ari kuingoria shisha. Hadi kwa territory zake Mao Maka. Hadi kwa territory zake Mao Maka. Hey, Snarky. How good it is to see you after all these years. How is your father, the Lord and Master Mao Tan? Most well, thank you, Mao Maka. Na mtazamaji utasikia kwamba na kwetia hapa barashika basi huyu James Ryu bali na kweni masenari wake yule warlord. Bado ni mtoto wake yule warlord. Na Mao Mark ndiye kiongozi wa magaidi hapa upande wa Los Angeles. Lakini anafanyaga kazi chini ya yule warlord. Sasa kumbe ripoti ziliweza kumfikia huyu James Ryu kwamba na kweti nephew wake Mao Mark. Nephew wake Mao Mark ndiye ambaye aliweza kumwajiri hapa barashika basi yule mwanapolisi na ambaye alikuwa undercover police. Na ukifanya makosa kama hayo hukumu inakuwaga ni kifo. Arrange a meeting with them. Hukumu inakuwaga ni kifo. To discuss a business proposition with them that will be to our mutual benefit. Consider it done, Prince Smoky. Now there's one more matter. Yes? We have learned that your own nephew, Hoy, was responsible for allowing the police to infiltrate the clan. Yeah. Huyu nephew wako ndiye na babasi aliweza kusababisha hapa kuwe na undercover police. Wewe! Mao Mark kamfahamisha, he's my nephew. You know the punishment for... Mimi ni mdozi, na kwa hivyo, this guy is my nephew. He is my nephew? He is my nephew, hawezi ukamuua. Lakini aliambiwa, sheria na sheria. It doesn't matter kama ni nyanya yako, it doesn't matter kama ni nephew yako. Akifanya makosa, hukumu ni kifo. Kwa hivyo, katua. You waitua, Prince Samaki. Prince Samaki. Prince Samaki, ama ukipenda James Ryu. Mao Mark alikasirika, lakini sasa anakasirika, anakasirika, anakasirikia nani walika yake. Ukasirika, alikasirika. Hata karibu wa nyambe na macho, lakini ukweli wa maneno mtazamaji ni kwamba na kwati James Ryu sio mtu wa kukasirikiwa. Mwanzo, anaua nephew yako na anakupatia kisu na ambacho amekitumia kumuangamiza. Alafu anakuuliza utadu. You waitwa James Ryu. Don't forget. Na akadai anataka hapa barashika basi kuweza kupatana na wale Marashians. Unaona James Ryu akadai kwamba anataka hapa barashika basi kuweza kupatana na wale Marashians. Na kwa hivyo Mao Mark ajue venye na ambavyo basi mkutano utaweza kutengenezwa.
Hebu sasa mtazamaji tukoje kupata hapa British kabisa kikosi chake jamaa wetu Lorenzo Ramos. Ala! Kikosi chake jamaa wetu Lorenzo Ramos ni wakati na ambapo hapa wewe haya haya huyo alipigwa chobo. Washalala. Jamaa alipigwa chobo na event director. Ala! Alipigwa chobo ni wakati na ambapo basi wao wanajibamba hapa British kabisa kwa kucheza mpira na kadhalika na kadhalika na kadhaa na kadhalika. Now, can't you see I'm busy? But it's important. Everything's important. It's the problem with America. Nobody relaxes. The Cambodians, they want to discuss business here. Talking about some kind of truth. They want to... Na mtazamaji utakuja kupata hapa British kabisa Marashians na wao. Waliweza kuletewa ripoti na wakafahamishwa kwamba na kwa the Cambodians. Wanataka kubonga biashara. Kwa hivyo mdozo wa Marashians. Mdozo wa Marashians alikuja kwa bei wasikiza. Nice shot. What do you think? Macambodians wanataka kupatana na wewe. Oi, ruwewe hiyo ruwaturu ni mjinga. Hiyo ruwaturu utakanya rutanyaganya ro sister of each arab na arab takara mchezo na hiyo ruwaturu. Mimi abana takara mchezo na hiyo ruwaturu. Manake hiyo ruwaturu ni mjinga. Mimi abana taka fanya kazi na mtoro mjinga. Wale Marashians. Alright, na mtazamaji hapa barashika basi huku mutani, kuna mudha fulani basi kwa jina Bana Soma. Kuna mudha fulani basi kwa jina Bana Soma, huwaga anauza, yani anauzia watu hii, tuvitu basi tuwakueza kujibamba na atua. Na jamaa wetu kube hapa barashika basi Lorenzo Ramos, alikuwaga hapa bishi mekuja basi pare kwa, yani pahari namba panaweza kapumzika yeye na familia yake. Ala, ulele yae. Dadi, mimi nataka tujaza cha baba na cha mami. Na ujia mimi dia nitakuwa baba. Ai, wewe na utakuaje baba na mimi dia baba. Okay, basi tucheza ile kamchezo yenye nataka. Elewa ni vizuri mtazamaji basi wakati na ambapo uko na time, unaenda basi kujibamba pamoja na watoto wako. Ala, unaenda kujibamba pamoja basi na watoto wako. Ala. Where? Sasa kamtoto wake kana ficha tunda ili mdhe aweze kutafuta. Akadai wacha nitumie miujiza uone tunda likipatikana. Barakacha, barakacha, bakaraja, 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 bakaraja. Lakini mtazamaji utaona ni upepo. Upepo ndio namba basi uliweza kupuliza nini? Upepo ndio namba uliweza kupuliza lile tunda. Ai, dadi kwani wewe ni mrogi? Ha? Nikuuliza tu na si kwa ubaya. Dadi, are you mrogi? Bana mimi sio mrogi. Namna gani wewe? Mimi ni babako. Great and mysterious. Lakini dadi kuna vitu zingine unafanyaga zinakaa kama za mrogi. Punda si punda dia huyu sasa mtazamaji basi yule Bana Soma. Bana Soma. Bana Soma sio mwingine wale ukipenda hapa British kabisa ni kama dhaya kwa jina la Mako. Mako Mako Mako. Asante sana. Mako, Mako mwenyewe dia huyu. Ala. This is for you. I really can. Akapea kamtoto zawadi na vile vile basi akaweza kumpatia hapa British kabisa jamaa wetu Lorenzo Ramos. Stop by my master shop anytime. He has some things you might be very interested in. Yeah, na kabwa yupo hapa bishi utaweza kupata muda wa kutosha. Unaweza ukapitia kwetu dukani basi uone vitu na ambazo huaga tunauza. Kisha akachomoka. Jamaa wetu kugeuka akapata Mako huyo. Alichomoka akisemaga Mako Mako Mako. Asante sana. Olele yaye. Kamtoto anako diko haka. Sasa kamtoto kanauliza, huyo guka anafanyaga kazi ya kuenda akipeanaga zawadi hadi anapea watu wazima zawadi. Akaabua ndivyo hivyo kila mtu basi na kazi yake. Ala. Haya, jamaa wote walikuja kuletea bibi yake hapa bless kabisa zawadi na ambao aliweza kupewa. Anamwambia sasa my dear, ukienda ukichukua zawadi namna hiyo, siku moja utarogwa. Lakini jamaa wetu basi Lorenzo Ramos akadai, yeye haamini mambo na kurogwa. Unaona? Yeye sio mtu wa kuamini hapa bless kabisa mambo na kurogwa. Walele yaye. Lorenzo Ramos. Great mysterious one. Na sasa jiwewe ulipewa zawadi. Yangu iko wapi? Wewe usijari. Sinajua Valentine imekaribia. Na kama Valentine imekaribia. Sisi wanaume. Tutafuata mambo ya Biblia. Bible imesema siku ya Valentine. Wanawake wapewe zile manyeni na ambazo zinakuaga chugu kabisa. Boga chugu kabisa nizo. Munafaa kukula wakati wa Valentine. Mimi ni nani nikatahane na Bible? Bible, si unajua Bible wewe sio kitu ya kucheza nayo. So wakati wa Valentine ujitayarishe kukula manyeni chungu. Kai, ati manyeni chungu. Basi ni bangi tutamu kabla nifike kukula manyeni chungu. Akamwambia sawa sawa. Wewe ni wangu na hakika hapa barishika basi nitahakikisha kwamba na kwa tena kupa furaha kwa kila designer. Ala!
ikawa ndivyo hivyo. Hii ni mambo mtazamaji basi nambo inafanyagwa na bibi na bwana na mudhuri na mtumia. Hii ni kitu ya kawaida hapa bishi kwa kwa bibi na bwana. Bwana asifiwe sana watazamaji. Mnachokiona kwa sasa hivi ni kitendo na abacho basi kimeweza kukubaliwa kwa wawili wapendanao. Kwa wawili na ambao hapa bishi ni mudhuri na mtu mudhuri na mutumia. Haya. Hebu tuchomoke sasa hapa barashika basi upande wake. Yani tuchomoke oros nyo hizo tukuja kuona venye ambavyo basi mambo ilivyo. Mwanzo pedi huaita. Ni patinake jamaa wetu Lorenzo Ramaza. They'll talk. Shoot. I'm taking over for the lieutenant until the department can find a replacement. I need your help. Forget it, Patty. Oh, come on. What do you mean forget it? Some serious shit going down, Johnny. I need you, man. At least the part of you that thinks Cambodia. Hey, I ain't Cambodian. Hey, sasa alikuja kumfahamisha Vavarai kuna mambo ya Cambodia na mabasi itakuja kufanyika hivi yani hivi karibuni. Na kulingana na uchunguzi na mabasi tumeweza kufanya ni kwamba na kwati hawa Macambodians wanataka kupatana na Russians. Sasa jamaa wote wanamuuliza wakipatana shida iko wapi? Mkutano na Boha hujaalikwa unakuashia nini? Lakini akamwambia come on. Mimi na wewe tunajua hawa watu wanakuwa kama jambas. Hawa watu wanakuwa kama jambazi kwa hivyo hapa barashika basi lazima tuweze kukabidhiana na wao vilivyo. Lakini mtazamaji hichi kikosi hakijui kwamba na kueti already tayari kumeweza kutumwa hapa barashika basi muwaji na mbeni hatari kubwa kuchomoka kuropandwa Cambodia. Manze kuja kukabidhiana na wao. Hala, umeweza kutumwa muwaji hatari kubwa tena zaidi kuchomoka upandwa Cambodia. Kuja kukabidhiana na wao. Zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku tukuje kuona venye ambavyo basi mambo imepalia side the other. Na tukuje kuona venye ambavyo basi mambo imeweza kupalia side the other. Haina nyakati. Ni zile za usiku usiku. Na zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku tazama maneno dogo brother mpenzi mtazamaji mwanzo Russians. Russians waliamokuja basi kuweza kupatana hapa barashika basi na the Cambodians. Bullshit. Where's Malmak? Ako wapi Malmak? This way, please. Steven Vincent III akawafahamisha kwa area zenyewe hizi Maomaka. Bebe. Kalisha choo hapo. Mimi ni mbaya sana. Atuwe ni mbaya. Haya, karibu. Mimi nakwambia ukalisha choo hapo unasema atuwe ni mbaya. Haya, kuja ukakufe na wenzako. All right. Maomaka. I'm so glad you could join us. How quit. Just temporary. Sasa Russians wakamuuliza Maomaka. Itakuwaje leo hii unatuita mkutano na juzi umeweza kuvamia hapa bishi kikosi chetu? Kwa nini basi uweze kutuita mkutano? Kwani ni nini hii na babasi umeona? Mzuri kwetu hata unaweza hapa bishi kutuita tuweze kuongea. Na juzi ulikuwa hapa bishi basi unaua watu wetu. Eh? What in the fuck is? Ni nini hichi kimefanya utuite? Royal Romujinga. Wewe Romero Rossiso hapa rotofanya roba kutogani Rossiso ya bana rataka mocheza. Sisi Russian. Abana rataka na mcheza. We stop with. Manaka mimi ro harupende kukuja alafu naanza kukara chini. Kama mtoro mjinga. Here to make you an offer you'll find. Akabu wasikiza. Niko na offer. Na ukichukua huenda bishi tutafanya hapa barishika basi kazi na amani. Wakati huwa huwa jamaa wetu Lorenzo Lamas bado zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku waliweza kuandamana hapa barashika basi na yule kadhaa basi kwa jina Paddy Whitea. Na waliweza kuandamana basi na Paddy Whitea na nyakati bado ni zile za usiku usiku. Na yeta you got it. You keep your hands off our trucks, you don't touch our gas stations. All new acquisitions and territories to be negotiated. Marashians wakafahamisha Maomaka. Kama unataka tuweze kufanya biashara pamoja, na wewe uachane kabisa kabisa hapa barashika basi na mafuta yetu. Please. Uachane na mafuta yetu. Already taken care of. Na vile vile, uhakikishe umekabidhi na basi na wanapolisi na ambao wanavamia watu wetu. Kumbe sasa mtazamaji baada ya James Liu kuweza kutumwa, alianza kuangamiza wale wanapolisi moja baada ya mwingine. Kikosi cha wanapolisi na ambacho kinakabidhiana hapa barashika basi na wale Russians pamoja basi na wale Macambodians. Ala, kumbe leo hii mwanapolisi kwa jina la msanii. Ndio huyo msanii kuchomoka upande wa Githurai Kibo. Hoi. Mogaka msanii. Naona? Mtu wa kutoka Githurai 45 ni polisi. Leo hii alikuwa ameagukia kitoweo. Unaona? Alikuwa ameagukia kitoweo. Mogaka.
Ntuzumaji nakuambiaga tena na tena, huyu mtu anaitaga Mugaka, yee, anakuaga fisi. Wewe na unasema ati huyu sijui ati Mugaka ni mtu mtu ametulia wapi? Huyu mtu anakuaga hapa bridge kama sifisi. Mugaka. Na ukimpata pale stage gathering ya 45 utafikiria ati ni mtu ameokoka. Lakini ukweli wa maneno ni kwamba anakuwa ati Mugaka leo hii alikuaga ameangukia kitoweo. Lakini hana habari kwamba anakuwa ati already tayari kwa territory zake kumesha kuingoria muuaji. Muuaji na babasi ni hatari kubwa tena zaidi. Lakini anakasikilizia. Ai. Ai. Mazeni aje nasikia uchungu devu. Na kwanza hata sina hizo devu. Kuna yadaje juu, kuna yadaje msi. Lakini punde si punde ndio huyo James Ryu. James Ryu. James Ryu na Mugaka. James Ryu na Mugaka. Akaanza kutandikwa na kamba. Sasa hili kamba design ni ambayo inatumika hata Mugaka mwenyewe haoni venye na ambavyo linakuingaria. Anapata tu amegongwa. Na ukigongwa manzo you feel the heater. Aisha. Na anakugonga pahali na ambapo anajua ni weak pointer. Nuna, anakugonga pahali na ambapo anajua hapa bridge kabisa ni weak pointer. Kisha Mugaka. Mugaka. Oi. Kitoweo chake nacho ndicho hicho. Oi, ni wakati kinajitayarisha. Lakini Mugaka nyongwa. Mugaka nyongwa vibaya tena zaidi. Mugaka, kwani umeenda wapi? Lakini kufika akapata hapa bado kama si Mugaka ndiye huyo ameweza kuonwa kando. Mugaka amemalizwa. Vile vile hapa bado kama si yule manzi akafanyiwa majambo za James Liu the Kira. James Liu the Kira. Muuaji hatari kubwa tena zaidi basi kwa jina James Liu ameanza kuwinda kikosi chake jamaa wetu Lorenzo Lamaza. Unaona? Ameanza kuwinda kikosi chake jamaa wetu Lorenzo Lamaza. Ala, na jamaa wetu Lorenzo Lamaza walikuwa wamepata information kwa maana kote hapa bridge kama sio yazo nyewe hizi ndipo pahali na ambapo Cambodians watakuja kupatana basi na wale Marashans. Lakini kufika wakapata hapa bridge kama story ni tofauti tena zaidi. Ala. Sasa Paddy alianza kuchokoza. Nani mwenye kwa hapa anajisikia eti anaweza akapigana? Ni nani mwenye kwa hapa anajisikia yani anasikia kama anaweza akapigana? Lakini mtazamaji, jamaa wetu akaanza kuona picha yake Mugaka. Unaona? Anaona picha yake Mugaka. Alafu kidani dani anaona ni kama hapa bado shikabasi Mugaka ako taabani. Yani jamaa wetu anakasikilizia. Lorenzo Lamas anakasikilizia. May I help you, gentlemen? Yeah. Punde si punde. Kuba Nadia huyu sasa ukipenda hapa bridge kama si nyundo moto. Nyundo moto mwenyewe dia huyu. Nyinyi mwenyewe nakuja hapa kufanya kitu gani? Yes, alafu sasa nyinyi mkikuja hapa mnaanza kuchunguza chunguza watu. Alafu mnaanza kuchokoza. Mimi mwenyewe naitwa nyundo moto. Mimi naitwa nyundo moto. Na wewe mwache kuguza mimi. Manake mimi ni mtu ya kukasirika. Na mimi nikikasirika nitaanza kuwatandika kama watatendeka. Manake mimi sio mtu ya kushida hapa tukisubuana na wewe. Mimi sio mtu ya kushida hapa nene. Nyundo moto. Wae, nyundo moto hapa bado kama sini hata kubwa tena zaidi. Na alianza kumtumia jamaa wetu mama Senali. Kwanza kuna kamoja kaka hapa kana luka. Diko hako. Karuga. Kemani karuga alifanywa maneno. Kisha nyundo moto. Mimi wanachukuli wanagonga tena sasa wanaamua kuamuka. Wanaamua sasa kusimama tena mapigane manake hata makigongo lazima masimame. Lorenzo Lamasa. Hapa na hapa kuna kamoja kana luka. Kemani karuga. Nimekugoga. Nakataa kukaa chini. Yuburali kemani karuga. Kisha nyundo moto. Manarusha moja manamisa. Manarusha ingine manamisa. Managongo. Haiyaye. Managongo sasa mananza saa kakasirika. Manaruka managonga. Meza. Hai. Managongesha hiyo meza. Alafu manakamatwa. Managongo tumbo yawa. Makigongo ya tumbo mananguka na viti. Manamushwa. Manatandikwa. Wewe. Wacha kumuua. Hai. Sasa nitawachanaje na yeye na huyu mtu namtandika kazi yake tu ni kuogea. Mimi namtandika na kazi yake tu ni kuogea. You brother Nyudomoto. Nyudomoto alifanyiwa majabu za. Kumbe sasa waliamua kuja kutafuta information. Waliamua kuja kutafuta information. Kuchomoka hapa bridge kama siko kama vya fulani na ambako kana kuaga kimenywa lolote. Oh my god. Were there vendors? No. Aliamua kuja kutafuta hapa bridge kama information. Kuchomoka basi kwa kama vya fulani na ambako kana kuaga kimenywa lolote. Kaka ulizwa, wako wapi Cambodians? What's that? Good. Honey, white powder!
It's not so funny when you're back in Islam. Na unaona, kana tumia hadi madawa za kulevya. Hey. Ah, wewe. Wacheni kunisubua simu najua kazi yenye nafanyaga hapa. Until the other day. Okay. Huyu ni nyudomoto tumetandika hivyo. Knows all about everything that goes on this time. Na kama utaki tukutandika hivyo, utuambie pahali na ambapo Macabodians... Yeah, names. Names! Cambodian Mafia! Yeah. Utuambie pahali na ambapo Macabodians walipo. Sasa mimi nitajuaje mambo ya Macabodians? Niyo kuwa. Hayai. Sasa unaniambia nitakufa sasa. Mimi nimefanya makosa gani? Makosa yako ni kutojua pahali na ambapo Macabodians walipo. Wewe kazi yako ni kujua kila kitu. Sasa kama haujui ujue hiyo ni makosa. Huh? Kutojua kwako ujue ni makosa kubwa sana na in fact unaweza kufa. Sasa mimi mnaniua mniuliza nini? Mimi ni mzee na ambaye ameamua kubaki kijana. Oh, mzee umeamua kubaki kijana. Okay. Wacha nipigie watu wenu. Hey, Amir. Come on, give me advice. Come on, okay, okay. You win. Okay. You want info? Talk to Rusky. The ball park soccer field 5. Oh, say again. Tomorrow morning, 10 a.m. Big boss play soccer. Curly hair, big mustache. He knows everything. Kakaweza kupeana information na bio bio. Unaona? Wakati kaliona kumeharibika, kaliweza kupatiana information bio bio. Na msijaribu kusema ati ni mimi niliwaambia. Otherwise nikiwaa mtaona venye nitawafanyia. Wewe ni mzee na ambaye umeamua kubaki kijana. Haya, sawa sawa bishi. Wewe endelea kujibamba. Ni kamokora, lakini wana polisi huaga wanakawacha hapa bishi kama sikakae. Mwanzo huaga kana provide information. Unaona? Huaga kana wapatia information. Walele yaye. Na kina jamaa wetu hawajui kwamba na kueti already tayari mwana polisi mwenzao ameuawa. Hawajajua kwamba na kueti mwana polisi mwenzao ameweza kuuawa ni wakati na ambapo basi information zinafika na kufika kwa territory zake Mugaka. Oyeyai, wakapata Mugaka ameuawa kinyama. Na imagine bado hakuwaga ameoa. Hakuwaga ameoa. Oi. Here it is. It's Cambodian and very ancient. What's it say? I don't know. I just know how to speak the language and never really actually learned how to read it. Jamo yetu wako wafamisha hawa ni Macambodian. Wenye nababisha maweza kusababisha haya maafa ni Cambodian saa. Wakaabiwa hakuna kitu mumeona. Kujani mujionee mambo ingine hapa. Manze alichinjwa. Yani alipigwa fist. Okay. Sasa mkubwa wa polisi anauliza, unawezaje ukangoa mtu mumero? Ni nani huyo mwenye kona madharau hivi? Unawezaje kungoa mtu mumero? Olelo yai. Kwa hivyo jamaa wetu akamwa sasa hapa baada ya kama sikuje kutafuta wale Marashians. Unaona? Ya makuja kutafuta Marashians. Mimi ni yale APD. Ate yale APD. Yaani sisi tunatafuta kwa na international na polisi alafu unakuja kusema ate ni yale APD. I ask you a few questions. You got a warrant? Kuna barua kutoka mahakamani ya kuniuliza maswali. You like to tell me. Or better yet, why don't you give me the names of your contacts in the Cambodian Mafia? Akabuma nataka uweze kunipatia information kuhusiana hapa British kabisa na Macambodian Mafia. Otherwise, kutaharibika. Ah! Kutaharibika. Na kukiharibika ujue kutakuwa kubaya sana. Kutaharibika nikaage kwa mdomo yako. Kula hizo, wewe. Mimi ni mwana polisi kwa hivyo usijaribu kuniongelesha vibaya hizi. Nasikia? Usijaribu kuniongelesha venye ambavyo unataka. I'm out, Mac. Get it presented immediately. I'm not taking any bullshit from that asshole. Amekasirika baya ambavyo basi yule Murashia. Murashia amekasirika vibaya tena zaidi na akadai hapa basi jamaa wetu aweze kuonywa. Unaona? Jamaa wetu basi aweze kuonywa na akabidhianwe na yeye haraka iwezekanavyo ili awache basi kuweza kuwatishia wale Murashia sasa. I'm not taking any bullshit from that asshole. Mayor Mark. 49, Asian businessman. Yeah, right, businessman. Cambodian mafia warlord. Emigrated to the U.S. 12 years ago. Holdings in several clubs. Personal estimated worth 2.8 mil. That's a lot of egos. Last known address. Man, one of the guys almost impossible to locate. So, wakati na ambapo basi uliweza kufanya uchunguzi vizuri, ni kweli wakakuja kujua hapa barishika basi kwamba na kwa tiura Mao Mark. Mao Mark ameweza kuhusishwa hapa barishika basi na the Cambodian mafia. Ameweza kuhusishwa basi na Cambodian mafia. Right. Blood for blood. That's what they came up with. Na dipo na ambapo hapa barishika basi waliweza kufanya uchunguzi kuhusi, yani kupitia hapa barishika basi ile Jade na ambayo ilipatikana kwa territory zake Mugaka na wakajua inamaanisha blood for blood. Ina maana gani? Wanataka revenge. Na ni kweli mtazamaji wanataka revenge. Mwanzo hapa sasa napo kuna mwana polisi mwingine na mbebasi alikuwa kwa unit ya akina jamaa wetu basi Lorenzo Ramaz. Wakati kwanza hawa wawili walikuwa kwa kile kikosi chake Lorenzo Ramaz, wakati na ambapo akina Lorenzo Ramaz waliweza kuvamia akina Maomaka na wakaangamiza magaidi wengi tena zaidi Macambodians. Na sasa tumetumwa masenari ili aweze kuangamiza. Mwanzo wanadai blood for blood. Yangamiza Macambodians wetu. Sorry. Na nyinyi mutalipa
Kwa hivyo kufumba na kufumbua macho, put your guard up. Pahali na ambapo hawa wanafanyia mazoezi. Akakwingoria Kambondiana. Why don't you get that fucking phone before you get all killed? What do I look like? A freaking Kambondiana. One dangerous assassin. Our speech. Kambondiana hapa British kama one dangerous assassin. Okay. Tell na jamaa wetu unaona hapa British kama anabonga na simu na yule nani? Ukipenda zaidi hapa British kama yule coach. Ulolo yayi. Coach. Kwa ile gym. Hapa ndipo na ambapo wanapolisi wanafanyaga mazoezi. Hawana habari kwamba already tayari kumekuchwa. Hawana habari kwamba na already tayari kumekuchwa na muuaji mwenyewe ndio huyo. Makucha. James Reed. Ayae, we, Buddha, unataka kunyoroshwa, yo, wao wanaona kama ni mtu amekuja hapa jokes. Wanaona ni kama mtu amekuja hapa jokes. Na jamaa wetu akasikia, kuna ready, what the hell's going on? Kuna mambo na babasi imebadilika hapa British kama sikulu upandwa dani. Jamaa alipigwa teke stara kama yuko vunjwa shingo kumalizwa. Kisha, ako hadi na madhagu. Madhagu na ambazo, yiko, na ambazo ziko na nini? Na visu. Ako hadi na madhagu. Katakatwa kumalizwa. James Rio, anadai blood for blood. Let me warn you. Baba mimi ni unajua mimi nakuaga mubaya sana. Unaona nimezaekea kwa hii kazi. Ha? Listen. Mimi ni mubaya. Wait. Mimi hata uwezi ukaona risasi ikikuja. Nilipigana kwa vita ya maumau. Akaabua wewe umeisha. Mudhali toka bio. Mudhali toka bio. Mwanzo anatishia mzee na yule mzee hamuogopi. Ile jedi tena ikapatikana ile zenyewe hizi. Blood for blood. Blood for blood. Makusha. Wanataka revenge. Okay. Sasa unakuja hapa kuniambia tu unataka revenge. Unataka nifanye kitu gani? Yaani mtu akona wa Irani anakuja kuua na uwe hadi polisi? Eh? Sitaki kujua venye mtafanya hiyo wakora ikamatwe na iwekwe ndani mara moja. Na ikiwezekana mlete yeye hapa tuzike. Kwani? Anasubua anasubua nani walika yake? Talking to myself here, I think I said this. Mkubwa amekasirika ambaye ya makusha. Amekasirika vibaya tena zaidi na akadai. Hawa wenye namba basi wanacheza na wana polisi. Hakika itabidi waweze kufunzwa. No, itabidi basi waweze kufunzwa binu hapa bishi ya kutocheza na mwana polisi. We, ala, weketi huwa huwa. Jamaa wetu wakati aliona sasa hapa British kama kikosi chake ndicho na ambacho kinatagetiwa. Enyewe ilikuja na kisha tumebasi akawa bia familia yake maze. Itabidi basi tuweze kuelekea pahali na ambapo ni safe. No, no. Itabidi basi tuweze kuelekea pahali na ambapo ni safe. Mwanzo, huyu muuaji, huyu muuaji. Hakika, akona nia ya kuweza kutumaliza sisi wote. Ala, akona nia ya kuweza kutumaliza sisi wote. Walele ya ye. Washalala. Wait. Aha. Jamaa wetu Lorenzo Lamaza. Lorenzo Lamaza. Wanapolisi wake watatu wameweza kuuawa na kwa hivyo sasa hapa bisha kuna uhakika kabisa kabisa huyu muuaji basi atajaribu kuweza kumuwinda. Unaona? Na ndio kisa na maana akaamua kwanza kupeleka hapa bisha familia yake pahali na ambapo ni safe. Unaona? Akaamua kupeleka familia yake pahali na ambapo ni safe. Na mtazamaji utaona hapa bisha basi Marco ako area zenyewe hizi. Ala. Ai. Aya, jamaa tu akamtazama stara kama hiyo na kisha timabasi akaamua kuchomoka. Ala. Alimtazama tu Marco Disini kama hiyo, na kisha timabasi akaamua kuweza kuchomoka. You know that one of these. Okay. Wakaabua sasa hapa hakuna mtu anaweza ingia. Wacha sasa ate kuingia. Eh? Hapa hata kukaribia hivi. Atuonekane sasa hapa ukikaribia. Wewe mwenyewe utakuwa already tayari umekufa. Eh? Wakahakikishiwa kwamba na kwetu area zenyewe hizi hakuna mtu na babasi atakuja kuwaletea Kenya Uliro. Hakuna mtu na babasi atakuja kuwaletea Kenya Uliro. Asante sana. In your vacation. How much did he pay you to say that? Surprise! Looks like we're gonna be neighbors. Hey. There goes the neighborhood. Hey chief, looks like a lot of fun. Hey, how you doing? How you doing? I'm okay. Na unaona hata ile pati nake jamaa wetu vile vile amekuja ili azinyo hizi basi na familia yake mwanzo hakuna mtu na babasi yako safe. Hakuna mtu yote na babasi yako safe. Sasa mama wanaitana mkutano wanasema kai. Sasa mabwana zetu wanauliwa. Imagine sasa bwana yako akiuliwa kama size. Na venye ni kubaya. Utabacho ukiwa na nani shwari? Hmm? Imagine akufa size. Mzimu wa Valentine. Hmm? Hizi sasa sisi ni madhalao. Rachina. Kenya jamaa tunasema hii. No. Hai, vafara hii sasa hii. Kukufa sio mchezo bana. Hmm? Kukufa sio mchezo kwa hivyo lazima hai. Huyu mtu na ambaye anajaribu kutuua lazima tukabidhiane na yeye hivyo. Wakati huo huo. Unaona mtazamaji mwasema na polisi ameweka ulinzi. Lakini punde si punde.
Dia uyo. James Liu. James Liu. Are Kuingoria. James. Liu yule muwaji. Are Kuingoria tayari. Hataki kujua kama mko pahali na ambapo ni safe. Yeye amekuja kwa accomplish kibarua chake. Amekuja kwa accomplish kibarua chake mwanamrizi wao yeye kama atona kichupigwa. Sasa kuwawa. Nyeshewa mlisasi sasa kuwawa. Ina maana James Liu yeye matanga manya. Ina maana yeye bana tabua. Ai, daigua ku. Nimesikia hapa kuna mtu na babishi na tambaroka tambaroka na kwa hivyo. Patinake jamaa wetu Lorenzo Ramaza akachomoka na bodoki mkononi disini kama hiyo kisa na maana hapa bado sikapasi ameweza kusikia hapa kuna movement. Hapa hapa kuna movement. Anasema hata kama ni panya. Ai, ni gumu sana basi iweze kukanyaga na nguvu star kama hiyo. Hata kama ni mutebei. Haiwezi kakanyaga na nguvu disini kama hiyo habana. Lazima hapa kuna mtu. Na ni kweli kuna mtu. Na ni yule muwaji basi kwa jina James Liu. James Liu. Dia huyo. James Liu. Amesha kuingiria tayari. James Liu. Oh, nyani hola kwa kwa. James Liu ni kerimo. Oi, jamaa wetu akakaskirizia. Oi, abana. Kisha pati nake kamatwa kimadharau cheki. Kimadharau. Pati nake Lorenzo Lamaza. Kuisha manino. Na jamaa wetu amesikia, yani ameweza kukasikilizia. Kwa hivyo akapatia bibi yake bunduki na akamwambia, "Mtu yote na ambaye atajaribu kuingia hapa, mtu na ambaye haujawahi ona, piga risasi muogeale baadaye." Sawa sawa? Daddy's dead. Okay? What? Daddy's dead. I'm going next door. Kamwambia nimesikia gum na najua partner yangu amekufa. Tafadhali. Chukua hiyo bunduki. Mtu yake, mtu yote akijaribu kuingia hapa, unapiga risasi gushmiao to. Kai, hata wewe? Hapana, nimekuambia mtu yote. Kwani wewe ni kitu? Okay, mtu yote apart from me. Basha. Jamaa wetu kulingana na vijana babasi aliweza kusikia commotion. Alijua partner yake ameuawa. Wakati huo huo, dia huyo James Liu. James Liu. Lakini sasa kufika kwake Lorenzo Ramaz, alikuja kupata huyu sasa na yeye anakuaga umeme tazama. Alikuja kupata Lorenzo Ramaz anakuaga umeme. Yeta. Patwa teke. Gigi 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 gigi. James Liu. Mimi nitapigana na kila kitu chenye kikoheri zenye wezi. Mama ameambiwa akiona mtu yote anapiga risasi waogeage baadaye. James Liu. Akamtazama jamaa wetu na akamfahamisha you. Kwanza alitazama ile nini? Aliweza kutazama ile box na ambapo jamaa wetu alipatiagwa na Mako. Akamfahamisha, "I know who you are." Na kujua wewe ni nani. I'm gonna kill you. It's not your time, little brother. We will meet again. We will meet again. Kisha. Akahepa kininja. Lakini jamaa wetu alishindwa kwani hii box. Kwani iko na nini? Sasa wana polisi waliweza kuitana, kukaweza kuitana bio bio sasa. Mwanzo itakuwaje ati sasa pahali na ambapo ilikuwa inaaminika nobody can enter. Muaje ma kuingilia na akaangamiza wana polisi watatu. Wawili walikuwa wanaweka ulinzi na mmoja hapa bishini partner yake jamaa wetu Lorenzo Ramaza. Hichi ni kitu ambacho sasa ilisemekana hapa bado kama si hakika kuweza kuitwa kikosi cha wanareke. Unaona? Ikasemekana kuweza kuitwa sasa wanareke company. Mwanzo enyewe hata huyu muuaji hata na yeye amezidi. Bahari na ambapo wana polisi wanasikia yani wanafikiria kwamba na kote hakuna mtu na ambaye anaweza akaingia. Muuaji anakuja na anaua wana polisi. Sasa hii mambo ikifika kwa media, si itasemekana sisi polisi tumeshindwa kufanya kazi yetu? Tumeshindwa hapa kujiprotect? Na kama polisi ameshindwa kujiprotect, atawezaje kuprotect raia? Si ni kuonyeshana sasa tutamalizwa kisiasa. Hii ni kuonyeshana tutamalizwa kisiasa. Huh? I commend your performance, my friend. Of course, one more task remains. Malmac has grown old and tired. He can no longer be trusted. We must recommend an early retirement. Kumbe sasa mtazamaji na yeye hapa British kabisa James Liu. Alikuja akamwita Steven Vincent 3. Na akamwambia Steven Vincent 3, pahali na ambapo basi imefika Mao Mark. Amezeeka na ameshindwa kufanya biashara vyenye namba vilivyo. Kwa hivyo sasa itabidi basi tuweze kumpatia early retirement. Na sasa mtazamaji ukisikia hivyo unajua Mao Mark anafaa kuuawa. Unajua hapa British kabisa Mao Mark anafaa kuuawa. Na kijana wetu nakumbuka hapa British kabisa watu wote na baba basi waliweza kuuawa na akakumbuka siku
ama akiingia basi pale kwa hoteli aliweza kumuonaga Marco. Nuna aliweza kumuonaga Marco. Kwa hivyo anataka sana hapa barishika basi kuweza kumtafuta yule Marco. Yotaka sana kuweza kumtafuta yule Marco ili aweze kujua ni nini namba basi Marco. Ni nini namba basi Marco? Marco anajua kumhusu jamaa wetu Lorenzo Ramaza. Ala! Aya. Akakuingoria sasa hapa barishika basi hadi kwa address. Namba ilikuwa amepatiwa na nani? Na yule Marco. I need to see the old man. Nahitaji basi kuweza kumuona Marco. I'm sorry. Tumefuga. Gokoligo we. Nitakuoga vibaya sana mimi sitakazi mtu anajaribu kunikataza kuingia pahali. Sasa kama mimi sitaki uingie shida yako ni gani? Yeah, mimi nimekuja hapa nataka kumuona Marco. Si ungekuja mapema? Hapana, nimekuja saizi na nataka kuingia. Niki. He? Hatini si. Hey, namna gani wewe? Haya. Akafahamishwa Marco kwa area zenyewe hizi. Marco, utampata area zenyewe hizi. John Khan. Wewe, kakagu. I've been expecting you. Have a seat. Moto kakaribishwa kabu, ha? Ndiko natarajia utakuja tu. You are at the hotel. And at the park. I tried to warn you. To save your friend, Patty. But it wasn't meant to be. Forgive me for being blind. Marco akamfahamisha. Nilikuwa hapa mwishika basi najaribu kukuonya. Mwanzo nilikuwa nataka kuokoa maisha yake Patty. Reason. Everything happens at its right time, John Khan. Sasa mzee akaanza kumhubiria jamaa wetu Lorenzo Ramos. Ai, mzee acha kunihubiria. Yes, a Sheila, an elite army of warriors has existed as a secret society to ensure the survival of our nation. Some were sent to foreign countries as sleeping warriors to be awakened only in time of need. You are one of them, Khan. Me? How can that be? When you were just a child, your grandfather brought you to the Sheilas to be trained as a warrior. But I don't remember any of that. As with all warriors, you were hypnotized to forget. Na ndipo sasa jamaa wetu akaweza kuelezewa, akafahamishwa sikiza. Upande wa Cambodia, kulikuwa hapa barishika basi na wanashimas. Wanashimas waliweza hapa barishika basi kutrainiwa na kisha wakatupwa sehemu tofauti tofauti ulimwenguni na ikasemekana hapa bishi wataweza kuitwa wakati na ambapo wataweza kuhitajikana. Na wewe ni moja kati ya wanashimas na ambao waliweza kutrainiwa. Lakini jamaa wetu akasema ni kweli niliweza kutrainiwa lakini sasa kwa nini sikumbuki? Akaabua kwa sababu uliwekwa kisahau ndani yako. Unaona uliwekwa kisahau ndani yako. He, kwa mtu akizeeka anakuwa na shida. Tangu lini mtu akawekwa kisahau? Akaabua ndio hiyo. Wewe uliwekwa kwa kisahau ndani yako. Lakini sasa nitakuweka kikumbuko. Ala! Nitakuweka kikumbuko. Ndio uweze kukumbuka hapa baada kama sinakujua kila kitu. You were trained. To protect. Nona ulikuwa trained kuweza kuprotect hapa bila shaka basi areas zenyewe hizi. Na ndio kisa na maana ulisikia hadi James Rio akidai kwamba anakuwa anakunao. What a pleasure to speak with you again. Akapigwa na James Rio. If you're concerned about your family. Join us. Take your rightful place in the clan, my brother. Yeah, akabwa hapa bila shaka basi jiunge na sisi. Wewe ni wa familia yetu. Familia yenu kitu gani? Mkuwa gado wa ananeke, ate familia yenu. Ha! Kwa hato wakunaga wawaji. Oo, neko hirai. Yani utrainiwa na wanashima zi. Alafu sasa uanze kusema ati kwamba na kwete uwezi ukajiunga na sisi. Jamaa yetu wakajua basa. Kama umeteka nyara bibi yangu na mtoto wangu. Hakika kama umeweza kuteka nyara wewe James Ryu. I am gonna umania you. Hakika nitahakikisha nimekufanyia majambo za. Na kwa hivyo, jamaa wetu Lorenzo Lamaza. Akakuingulia na kisha time hapa barashika basi akafanya zoezi. Izo shimaza. Aretrainiwa. Akatrainiwa hapa bishi na the Cambodians. Akatrainiwa na the Kalana. Akiwa hapa bishi moja kati ya mafighters. Mawarriors. Namba watakuja kutumika inu one way or the other. Hapa barashika basi wakati na ambapo basi wataweza kuhitajikana. Lakini this time around jamaa wetu. Jamaa wetu. Jamaa wetu. Kijana wetu. Kijana wetu. Kijana wetu. Lorenzo Lamaza. Maza anataka familia yake na yeye matanga manya alikuja kwa kale kama jamaa Kenya namba kwa hapa bishika napeanaga information akaabua hiyo ni buduki nimekuwekea kwa mdomo ulikuwa unaninyoga nayo bas wacha kukunyoga sasa nitakupiga risasi zitokee kwa akili nasikia okay. Ako wapi James Rio? Kaja nitakwambia na uje nitakufa tu nikikwambia either uniambie saa hizi ama ukose kuniambia nikuue saa hizi Haya, ebu turudi sasa mtazamaji upande wake Mao Maka. Where are they? Where are they?
Jamaa wetu alikuja kwake hapa Barisha Kabasi Mao Maka. Anamuuliza ako wapi hapa Barisha Kabasi James Lee. Lakini jamaa wetu akahandle kuchomoa kupanda Ravasha na Steven Vincent Lee. My boss. You wanna kill my boss? Boss. No more. He's no longer my boss. Kwa hivyo you can kill him. Chukua bunduki. You're so smart, man. As a matter of fact, you're pretty fucking stupid. Akaabua Favarai. Wewe ni moja kati ya mawarriors na ambao tuliweza kutrainiwa pamoja. Lakini alichomoka hapa Barisha Kabasi upande wa Ravasha. Ala, alichomoka upande wa Ravasha hapa bishi huyu Mao Maka. Mnataka kuniua ni kufa niende kwa nyanya yenu. Yo? Wewe na wewe. Unaona hawa watu wanataka kuniua. Hawa watu wanataka kuniangamiza. Kwa hivyo sasa tuko na kitu moja in common. Wewe James Lee wako na familia yako. Mimi anataka kuniua. So, tushikane tuugane. Mwanzo wa Swahili wanasemaga umoja ni nguvu. Unaona? Umoja ni nguvu. Kwa hivyo hapa Barisha Kabasi tuweze kushikana na tuugane. Hai, wewe umejuaje mambo ya Waswahili? Mao Maka. Mambo ya Waswahili ulijulia wapi? Yoko kwa doine. Mimi nilijulia tu hapa katikati ya hii kirede. Namna gani wewe? Basha. Lorenzo Lamas anataka bibi yake na mtoto wake. Take me to Marco. Wewe na wewe Marco, sitaki kujua chenye ambacho unataka hapa Barisha Kabasi na James Liu. Bora unipeleke pahali na ambapo alipo. Period. Mimi nataka kuishi uhai. So mimi nakupeleka pahali yako ndio muue niishi. Otherwise akiwa uhai, mimi niko yani I am a dead man walking. Mimi hapa bishi I am a dead man walking. Walala ya ye wa shalala yeta jamaa wetu Lorenzo Ramos bumper to bumper hapa Barisha Kabasi na Mao Maka. Mao Maka nauliza hai, munataka kuniua muniue namna gani nyinyi? Munataka kuniua muniue kitu gani? Ala, kumbe leo hii wale Russians na wao mtazamaji walikuwa hapa Barisha Kabasi wamekuja kupatana na James Lee ili James Lee aweze kuwafahamisha kwamba na kwetu hawatakuwa wanafanya biashara pamoja basi na Mao Maka. Sasa watakuwa wanafanya biashara hapa Barisha Kabasi na yeye director. Walala ya ya Russians ah. Russians wenyewe wako area zenyewe hizi. James Lee vile vile bishi amesha kuingoria tayari. Na wameelezewa kwamba na kwetu huyu James Lee ni moto wa nyasi. Anakuwa moto wa nyasi. Hivyo hawezi wakataka mchezo basi na huyo James Lee. Okay. You wanted a meeting? You got it. Who the fuck? Wewe ni nani kwanza? Ruwama na mjinga ruwama. Ako wapi Mao Maka? Mimi nimezoea kufanya biashara na Mao Maka. Kaabua Mao Maka amekufa na ukizidi kuuliza maswali vile vile utakufa kama yeye. Ukizidi kuuliza maswali utakufa kama yeye. Yaani Elewa James Lee hajui kwamba na kwetu Mao Maka aliokolewa na jamaa wetu Lorenzo Ramos. Unaona? Hajui kwamba na kwetu Mao Maka aliweza kuokolewa basi na Lorenzo Ramos. Kwa hivyo nafahamisha wale Russians kwamba na kwetu Mao Maka alikufa. Lakini Russians wanamwambia wewe ni nani wewe? Mtoto mdogo kama wewe unasema wewe sijui nini. Jamaa wetu hoja yake basi ni kuweza kumuona kando hapa, yani ni kuweza kumkamata huyo James Lee ili James Lee aweze kumuelezea pahali na ambapo ameweka familia yake. Ala, akachokoza. Unaona? Akachokoza. Gaiwo! Nimepigwa risasi ya kidole. Nimepigwa risasi ya kidole lakini James Lee akaonyesha magaidi pahali na ambapo akina jamaa wetu Lorenzo Ramos walipo. Ba, shakitonzi shesha. Ala, magaidi wote sasa hapa Barisha Kabasi ni kumuwinda Lorenzo Ramos. Huyu naye ni wa gadhuadhua. Ni wa gadhuadhua kisa na maana basi ameweza kupigwa risasi ya yani ameweza kupigwa risasi ya mguu. Na unafuata nani wewe sasa? Ni nani unafuata ujinga? Wewe kama dai jifiche. Atanijifiche. Mzima kama mimi ajifiche kweli. Hey. Acha nikuonyesha hawa vijana wenye nitawatuaga. Chama wetu na yeye Lorenzo Ramos. Mambo mdogo mdogo. Mambo moza. Yeta. Kidogo hivi. Unafyatua risasi na hata hujui kupima. Kuguni wewe. Wa shalala. Yeta. Kidogo. Hivi. Lorenzo Ramos. Lorenzo Ramos. Anakufanyia majambo za. Yua kuandaria majambo za. Kidogo hivi. Akasikia hapa kuna movement. Hapa kuna movement. Moja kuwe kwa kando. Paka yuye. Mimi sijaona nikikufa. Ulikuwa unataka kuona ukikufa ukahadithie nani? Nikienda kuhadithia mashaitani huko. Hell. Kabua wacha kiherehere mingi. Lorenzo Ramos. Kido.
Gogo hivi. Kulichomoka sasa hapa barasha kama simoja na mabasi yako na SGPMGWC na maravishi special general papas machini gun with a semi karabushka. Wae! Ala! Yet! Pigwa! Risasi! Yaya na SGPMGWC yake. Akapigwa risasi kuwekwa kando. Kisha jamaa wetu! Asante sana! Bas! Hii! Inaitagwa! SGPMGWC! Special general papas machini gun with a semi karabushka. Wae! Awana machizo. Kisha akaweka mizigo zote chini. Mwanzo anataka sasa kukabidhiana na kwenye namba wamebaki. Na hataki mchezo, anataka familia yake. Joroge dinagia. Joroge dinagia. Woo yeah. Joroge dinagia wekwa kando. Joroge dinagia kuisha maneno. Hai, mambo ni mdogo mdogo. Ina maana bishi mambo ni mos mosa. Magaidi wamejaa area zenyewe hizi, dugu brother mpenzi mtazamaji. Magaidi wamejaa area zenyewe hizi, tazama. Jamaa wetu naye ni mos mos, basi akitaka hapa bishi bibi yake asikie kama basi ataweza kumuitika. Hey. Akapata bibi yake na mtoto. Ndani kuna kimoto kilitweka hapa. Usijali my dear. Oh yeah, kumbe Maomaka. Maomaka hata baada basi ya kungangana basi kuweza kujificha, akapigwa marisasi kuwawa na James Ryu. James Ryu akamwambia hapa brashika basi, you are one of the Shiro Warriors. You are one of the Shiro Warriors. Kwa hivyo unafaa kujiunga na sisi. Unafaa kujiunga na sisi. We are the Shiro Warriors. Lakini jamaa wetu alimwambia, go to hell with your Shiro Warriors. Me, I am a cop. And me, au matangamanya, mimi matangamanya. Hitilafu kidogo hapo ya kimitambo. Kijana witu Lorenzo Lamaza, asante sana. Yet bas, you wanna fight, let's do this. Adjust, you have yours. Unauswadi mimi nina wangu, kwa hivyo bishi katambe. James Ryu na jamaa wetu Lorenzo Lamaza. Bila kusahau nalo picha letu hapa mtachika basi, Midnight Mara ama ukipenda Blood for Blood, ikuwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Kwanza cheki James Ryu anapita hapa mtachika basi, rinda anakukata, anajificha. Oh. Vavari, hivyo unataka. Hivyo ndivyo ambavyo nataka tuishi, eh? Sawa sawa. Sawa sawa uishi. James Ryu. Katambe shisha. James Ryu. Umkumbuke kwenye picha kama vile hapa brashika basi, American Ninja 5 wakiwa hapa bishi na David Bradley. Huyu James Ryu. Aba na machizo. James Ryu. Hey James Ryu. Wah! Lorenzo Lamaza. Lorenzo Lamaza. Wewe James Ryu, ukaangamiza mapatna wangu, ukaua mapatna wangu wewe. Wewe, wacha venye unazungusha kamba hapa. Kuua mapatna wangu. That was one very big mistake. That was one very big mistake. And you're gonna pay for it, you bloody James Ryu. Kusema ati wewe ni mwanashiro warrior. Ati wewe ni mwanashiro warrior. Haimaanishi chochote kwangu. Akakata lile kamba. Kisha oka. Kuja sasa. James Ryu. Yeta. Kigigigi. Pata ingi. Neoru ni vibaya. Hey, unagogo. Hey, kye, nini? Ala. Heni, kuamuka na Master Ido. Unagogo, unachaganyikiwa, unaamuka na Master Ido. Kwani iko nini? Why?
Cheki Omanina James Ryu akamfahamisha blood for blood. Kwa kuangamiza mapartners wangu is gonna be blood for blood. Revenge, revenge ndicho kitu nataka. Akatoa sasa zile madhagu zake na ambazo zinakuwa na mauswadi. Madhagu zake na ambazo zinakuwa na uswadi. Lakini sasa anatolea nani madhagu? Unatolea nani madhagu? Ai, chunga namna gani wewe basi jamaa wetu Lorenzo Ramaza. Lorenzo Ramaza kati yake akawa na wewe. Wewe, ni mimi unataka kusubua tena hii. Never ever. Kamata. Osa. Yet. Kisha kumnyonga shasha. Kisha hapa mtazamaji kuna fana babasi inazunguka. Kwa hivyo jamaa watu akamnyonga James Ryu. Kisha lile kamba akalifungiria upande wa juu. Kulifungiria upande wa juu likaanza kuvurutwa. James Ryu akanyongwa stare gani? Check. Nyongwa. Kaiwo ye. Wewe ni vibaya. Ni vibaya si poa jo. Si poa. Najua sio poa, lakini sasa it is gonna be blood for blood. Fala. You killed my partners. And I got a sweet revenge. La, kwa kuwa wana polisi wenzangu, you had to pay. Mtoto akamuuliza, daddy umewaikia kimutu. Hey, huyo nimemwangamiza tayari. Kiwa na maana nalo, picture to midnight mana. Dakika ni za mwisho. Nayo segment ya shoutout hapa barisha kwa si dakika ni za mwanzo. Kumbuka mtazamaji, hapa bishi kuweza kupata shoutout unaingia pale kwa Facebook. Na kisha time hapa barisha kwa si unaweza kulike page ya DJ Junior the Hindi. DJ Junior the Hindi. Oh, nikipita fast hapa barisha basi naona wako wengi tena zaidi wenye namba basi wako area zenyewe hizi. Asante sana akina Erioda Ladshi Mwaneki, akina Julius Gaido. Asante sana Julius Gaido kuchomoka hapa barish kwa basi upande wa Nyandarua County. Akina Festas wa Johi kuchomoka upande wa Rokarau. Walele yaye anasema vurevure basi yako tuned kibisha. Ako Dani ya mitambo hapa bishi. Dani kibisha. Kumbuka hii sasa mtazamaji, basi ni pale kwa Facebook page ya DJ Junior the Hindi. Like, follow na uweze kushia. Vurevure basi pale kwa YouTuber ni DJ Junior the Hindi. Akina Eriko Dan Mwai, akina Shirochi, akina Margaret Modoni kuchomwa kwa upande wa Theka. Thank you so much. Erija Mwai, akina Daniela Mogai, akina Philip Nganga, akina Dennis Ouma. Dennis Ouma. Watu wanasema wako tuned kibisha hapa barishika basi ndani ya mitambo ya Kameme TV. Walele yayi. Na una watu kama vile akina Arias Mwai, akina Daniela wa Johi. Thank you so much. Akina Jesse. Dan Kima, akina Josh Miao, akina Edith Wajiko. Mali safi. Aha, nazidi kuona hapa mbashika basi wengi wako area zenye waizi. Akina Karo Raina, akina Young Mother, Ms. Jacqueline, akina Joanna. Aha, wote naona basi akina Aranjeka, Deniza, Gurata. Wote wanasema wako tunda kirisha. Vilevile bila kusahau hapa barish kwa basi na kama jeshi nyingine namba basi iko kwa WhatsApp group ya DJ Junior the Hindi. Ukitaka basi kuweza kujoin basi kwa ile WhatsApp group, kuna link na ambayo iko kwa page yangu ya DJ Junior the Hindi, unaweza ukajoin. Aha, nikiweza basi kusoma register pale kwa WhatsApp group. Naona kina Honorable Prince M Kanini, Dagoretti Donyo kwa nyama, thank you. Kina Raj Gudal, Dadora Wana, Kambe Frivers, akina Benson from Kegio in Kirinyaga, wa Crispin Locked from Goigwa Theka, Gatimu wa Mwago, Joan Jerry, Emmanuel Dola, DJ Tolje from Rungarunga, Johnson Muzaga from Chuka, Stano Stinga from Kamwanya Massive, Marian from County 01, Mombasa County, Justin from Taita Taveta, Always Rocked, Ruth wa Kuch from Kirinyaga, Karite Skin Kahambo Naroka, Mwambalok, okay, Robert Kavenga from Tarime Tanzania, Mtu Mzima from Kirigoris na County, okay, Kirigoris Narok County, akina Joaba Kipchumba toka Kapsabet, Kipsgaka Locked, Juliet Moshemi Muranga Migori, akina Witness from Thika, Always Locked. Asante sana. Hiyo kumbuka mtazamaji basi ni kwa group ya WhatsApp.
ya DJ Junior the Hindi. Unaweza ukajoin hapa bishi kupitia link namba iko kwa page ya Facebook ya DJ Junior the Hindi. Kumbuka vile vile basi unaweza ukasubscribe kwa YouTube channel yangu na bado ni DJ Junior the Hindi. Hakikisha basi umeweza kuhit ile subscriber. Asante sana. DJ Junior the Hindi. Nyote mnasema mko tuned kisha na mimi nasema asante sana. Amari daddy.